Mpo. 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 Pokeeni salamu kutoka gavana wetu mpendwa Ranton Samboja. Amepata safari ya kighafla, angependa kuwa nasi leo lakini hakuweza kufika. Mmezipokea? Mmepokea? Gavana wetu anapenda mambo kama haya. Mambo ya utamaduni, mambo ya kuwa na upendo kama jamii. Na najua angekuwa amecheza yake yote angekuwa hapa leo. Utamaduni ni kitu cha muhimu sana kwetu kama jamii ya Taita na Taveta. Na waziri na kupongeza. Kiti chako cha waziri umekikalia kisawa sana matango yote.